بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، آية 20 يا سورة الحديد دي آية لو يانز جانا نقيب له ربيتيتنا لو سما جانا فمجنا كميش آية. Kwa leo tutatosha aya 20. A'udhu billahi minash shaitani rajim. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. نعم، إن دو حياة الدنيا اعلموا جويني enye mlodanganyika na dunia jueni, enye mlozuia mali zenu hamtaki kutoa, naambiwa anfiqu man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana min almusaddiqin almusaddiqati, njia zote za kuhimiza watu watoe mnazuia. Mpaka lini? Mpaka ziharibike, zitoweke, mpaka ziibiwe biashara, mpaka mfe au mpaka mali iteketee. Manake kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia. Miaka mingapi unokaa nayo? Miaka unaoishi nazo hujazifanyia njia ya kheri mali yako, basi siku hiyo hakuna fidia. Utatamani kutoa mara milioni kuliko vile unavyoambiwa utoe sasa, utaambiwa hakuna. Hakukubaliwi fidia siku hiyo. Naam, hakukubaliwi kutoa fidia siku hiyo. Falyawma la yukhadhu minkum fidya wala min alladhina kafaru, masani moto tu, waliyadhu billah. Hayati dunia mataa lghurur, danganyifu mtupu. Ilamu annama lhayatu dunia laibun wa lahwun. Laibun wa lahwun, naam, hilo baya makubwa mawili haya ndio yanayopotezea watu dunia akhira yao kwa kushughulika nayo. Na unapoambia mataul ghurur, ni mataul ghurur kweli, ni mastareza, udanganyifu mkubwa, udanganyifu unopambwa vizuri na shetani ili watu wapotee. Taalamu, natajwa al-ashya sita hapa, mambo sita natajwa, mjue kwamba haya mambo matano kwa sita, yani tano ilo la tano liga sehemu mbili. Inama ilamu annama, ya kwamba ilamu mjue kwa wote, Muislamu wasio kwa Muislamu, mnafiki yote yule mjue uhakika wa dunia. Nyie mnaitukuza mkaona hakuna kitu ya dunia, mkafanya kila kitu kwa ajili ya dunia yenu, mkasahau akhira. Na hali ndo wana akhira hiya daru hayawan, dunia ya kukaa milele, ni ulimwengu wa kukaa milele, nyumba ya milele. Hakuna kufa, hakuna kuumwa, hakuna taabu zote za duniani zinakaa huko. Lakad khalaqna linsana fi kabad, duniani basi, lakini huko katika starehe ya milele insha Allah, au adhabu ya milele. Ilamu annama alhayatu dunya, kitu gani? Laib, la mwanzo hiyo mchezo, la pili nini? Lahu wa lahun, zile starehe za kinafsi. Lahu pumbao, matamanio ya kinafsi, na mchezo puzi wa kupoteza time.
Ya tatu akasema ni wazina tu. Na pambo na kujipamba. Halafu na nne watafakhurum bainakum. Mtu ajitafakhari peke yake lazima iwe bainakum. Hata uslub tafakhur, tafaul, eh? Baina mmoja na mwingine, eh? Bainakum watafakhurun bainakum. Sasa aji atafakhari kwa nafsi yake peke yake. Haileti maana, eh? Kwa hivyo lazima iwe mfumo wa nini tafaul wa tafakhurun bainakum. Halafu tena ila ngapi hiyo laibun wa lahun tatili ya tatu zinatun na nne tafakhur bainakum la tano wa takathurun fil amwal na sita ha wal aulad takathur fil amwal wa takathur fil aulad naam kukusanya na kukusanya tu nini mali na watoto. Kwa hivyo hapa kushindana katika nini kwa wingi wa mali na wingi wa watoto, mimi tajiri kwa yule yule hata kushindana mimi basi mimi nitanua hichi zaidi, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, na mashindano ya dunia na yote kujionesha, na kujionesha huku kunaita kibri na majivuno, na kwa hivyo mwisho wake mtu kwa moto. Hayatu dunia ndio kaambiwa wamal hayatu dunia illa mataul ghurur. Maisha dunia ni si chochote ila ni starehe ya udanganyifu tu basi. Starehe ya udanganyifu. Al-la'ib. Hili jambo la mwanzo al-la'ib kama al-marhum Sheikh Yasin Rushdie anavyosema tajambo haya anasema nini? Ama al-la'ib fa huwa la'ibu ka la'ib as-sibyan. Mchezo kama mchezo wa watoto wadogo. واللهو فهو لهو كلهو الفتيان نمشيزو نبومباو نانيني wasting of time نا past time انا سيما كما في الفتيان الفتيان فيجانا هم يكونوا بالغين كدوغو in teens in their teens يعني ميكا كمنا ستا كمنا سابا كمنا نان كمنا تيسا شريني هي دي لهو نقوى واما الزينة فهي زينة كزينة النسوان kauli yake si rushi kazina tuniswan mapambo pambo ya kujipamba kama wanawake, lakini aya hasa ya makusudio wanaume kwa wanawake pamoja tazidi kuelezea inshallah. Ama tafakhurun katafakhurul aqran, kule kutafakhir kama unaona watu wawili walikuwa rika yake mfano wake utajiri wote wawili pamoja wote wako hali moja ndugu zao zinakurubiana, kwa hiyo utakuonesha yeye bora zaidi kuliko mwingine katika hali na mali na kila kitu, katika kivazi, ikiwa katika vipando, magari, ikiwa nyumba, ikiwa jambo lolote lile wanatafakhari. Watafakhuru. Halafu mwisho akasema ni takathuru. Takathuru hii kama akasema takathuru sikumbuki akasema nini takathuru katika mwali wa ulaji, katika mambo ambayo yanapoteza wakati mwingi mpaka mtu akasahau yale yaliyokuwa wajibu kwake utekelezaji wa ibada wa kutika takarrub ila Allah. Yanamshughulisha alhakum utakathur hata zutum almaqabir, alhakum tizama hata maneno mawili yatumika pamoja, lahu utakathur maabadha fatakathur amwal inama laibun wa lahun alhakum. Bimaana alhaakum kwamba nini imechukua time yenu yote katika kushughulikia jambo hili. Lahu chochote kile chenye kukushughulisha ukawacha wajibu wako katika ibada, katika kutakarabu ila Allah, ukawacha wajibu wako katika kujenga pepo yako, ndio maana kitu lahu. Na tazama jambo lilotokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na khutubu yaumu Ijumaa, na msafara biashara unakuja huko وعبد الرحمن بن عوف مليونير of the time انا كوجا مسافر وقت نسوبيري لبدا تنجي ليو لبدا ليو لبدا ليو ليو غفله وقت الصلاه مسافر بيسار انا كوجا تكواي فيت وتاك تنوه اي ما كان زمان انا كنا مسافر احنا الشتاء والصيف وانا فرودي غاميا غاميا زاو بجاني
wamejaa mali, maguo na vitu vinginevyo. Kwa hivyo inakuwa tena ndo biashara inakuwa nzuri wakati huo. Sasa watu safari unasubiriwa kila wakati, alafu ghafla anakuja sala falawa cha pembeni. Ndo hapo pakashuka aya surati Juma, ya alladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumi ljuma fas'u assai bio harakizeni ila dhikrillah. Yani kama salati Juma na yale yote yanayotokezea ni dhikri, kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Fas'u ila dhikrillah wadharu albayi, wacheni kuuza. Hajasema wacheni kununua, bimaana kwamba albayi kununua na kuuza kutumika lakini albayi ila mwenye nilii zaidi himma baina mwenye kununua msalamu kibindoni, nitanua nkishasali nitachagua kwa raha yangu, nitakuwa na time sahivi nashughulika na sala na kuuza. Lakini mwenye kuuza ataka aje pio, ewe njoo nikuuzie, ahakikishe kauza, kwa sababu ile pengine baadaye kaghaira si kwangu, akenda duka jingine. Kwa hivyo wadharu lbei, wacheni kuuza. Wanunua watakuwa hatu hatuangaika, basi wenye kuuza ndio wataka mpaka ile dakika ya mwisho ile kabla aje na kukimiwa sala ndio akimbilie mbio. Wadharu lbei, dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyat as-salah, sala simekwisha, fas'u ila dhikra, wa idha qudiyat as-salah fantashiru fil ardh, tawanyikeni katika ardhi. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله وكتفوت فضل الله. لكن توقع مسكتين لازم الله مغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك لتنقلية ملانك وفضل ذاكو لكبرت القفاني بيشارعان قزوري لكبرت القوين لكبرت ليو كشامبوزة بزوري لكبرت ليو أتجر زوري كتكاريان وتكسي لكبرت ليو أوسي يعني وابتغوا من فضل الله. Tafuteni, ombeni kwa Mwenyezi Mungu akupeni fadhila zake. Ukiingia msikitini kuna rehema, ukitoka nje kuna fadhila. Allahumma ighfir dhunubi waftah li abwab rahmatik, rehema zake zote za kuja katika dhikri, katika kusali, katika nini, wasau ila dhikrillah wadharu lbei. Hiyo bei katika fadhila zangu nitakuwekea mimi, wala mtu hapati zaidi wala kasoro kuliko kile alichoandikiwa. Kwa nini unawacha yalikuwa lazima kutekeleza ukashughulika na lahu? Lahu iko katika tijara, iko katika michezo, iko katika jambo chenye kukushughulisha, usifanye ibada yako ishakuwa lahu. Fadha qudhati salati fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlihi wadhkuru Allah kathira, hata katika kutafuta riziki ya Mwenyezi Mungu mdhukuru Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu akupe katika fadhila zake la'allakum tuflihun. Na wale waliokaa msikitini waliposikia msafara wanakuja mbio, wakatoka kamoja mtume na kidogo tu baadhi ya watu waidha rau tijaratan au lahwan, wakiona biashara au michezo ngoma kuzapigwa waidha rau tijara lahwan infadhu ilaiha, wakakimbilia kwenye vitu hivyo. Watarakuka qaima, wakakwacha umesimama wewe na khutubu unasomea watu watakuwasalisha katika ibada ya salati Juma hii, kwa sababu juu za nuri ya salati Juma fasau ila dhikrillah. Aya tatu hizi zimekuja kukataza jambo hili, kushughulika jambo lote ghairi ya ibada. Na ndio kwa maana hata kule kuzungumza katika salati Juma kuna katazwa, unaweza kuharibu Juma yako bure kuzungumza. Hata kumwambia mtu nyamaza usiseme, basi ushasema fakad laghauta, inakuwa umeshasema jambo. Kimya asukutu wa hudu naam. Kwa hivyo alafu baadaye watarakuka kaima, kul ma inda Allahi khairu min allahwi wa min tijara, yalikuwa kwa Mwenyezi Mungu bora kuliko michezo yao na pumbao zao na biashara zao. Wallahu khairu raziqin, mbora kuruzuku marakani, anakupa kile alichokuandikia. Mbora kuruzuku marakani, maanake usiuze mpaka last minute, mpaka sala inakimiwa ndo ukakimbia mbio ukakosa ile fatha na imamu ukakosa la. Wallahu khairu raziqin, riziki yako iko pale pale. Naam, wahi sala zako kwa wakati. Kwa hivyo lahu ni jambo la pili, wazinatun la tatu, watafakhurun. Anasema lahu allaib kwanza peke yake ni mchezo, la thamarata lahu illa taab, hakuna matunda yote la mchezo. Kwa hivyo ukitizama mchezo una wanasibu nani? Watoto wadogo. Falaibu kalini kasibiani,
mtoto mdogo. Ni mtoto wakati wake hasa kucheza miaka miwili, mitatu, minne, mitano, sita, asio. Wakati kwa sababu nini inamjenga mwili wake, viungo vyake, mishipa yake, mafupa yake yanamchangamsha. Na ndio pale pake hasa kwa mtoto kwa anacheza. Lakini ikiwa laib la thamara, haina matunda yote isipokuwa taabu. Lakini taabu yenyewe kwa umri wake, na hizi aya zimepangiwa kwa umri jamani. Umri imepangwa kwa umri, inaanza la'bun wa lahun. La'bu inakuwa kwa watoto wadogo, lahu kwa vijana, asfitian, alafu inaingia nini, zina katika fitiani na kupindukia miaka 15, 17, anajihisi, anataka kuwa presentable, awe anayependeza mbele ya wenziwe, hasa kwa wanaume au wanawake, anaanza kucheki uzuri, namna anavyovaa, namna anavyokwenda, namna anavyosema, namna anavyokuwa, vipi anatokezea mbele ya wenziwe. Kwa hivyo anajipamba zaidi, na kuna watu wanajipamba na kupoteza mali zao na wakati wao katika kuhakikisha mpaka anakwenda kama mtoto wa kiume kama mfano wake. Na wanawake wamekusudiwa kuwa ni watu wa kujipamba, lakini kipindukia mapambo, na mapambo haya yakawa kwa ajili sio kujiridhi nafsi yake, kujiridhisha, bali kuwaridhisha wenziwe, hapo ndio msiba. Kwamba zina yote, mapambo na manukato na manini, haya yote na tutizame sisi wake zetu namna gani wanavyojishughulisha katika vivazi, hasa ikiwa kuna munasaba yote, hafla yote, basi bala kubwa, time kubwa inapotezwa katika kila aina ya mapambo. Na ndio kama yule aliyosema, sisi wanaume hatuna makuu sana, lakini wapo sio kama hakuna. Maana wale wawili wamekaa mtu na mkeo, wamefungua, kila mmoja kafungua kabati lake kashika tama hivi. Mwanamke anatizama katika nguo zote hizi, nivae ipi hapa kwenda harusini? Hajua chague ipi. Na mwanamume naye kashika tama, kafungua upande wake, nivae koti gani? Kumbe koti moja tu analo. Mwanamume ajali sana, lakini zaidi sehemu ya wanawake, kama alivyosema Yasir Rushdie, na mazina tu kazina tu niswan, yani wanawake ndio waliochukua pati sehemu kubwa katika nini, katika masala ya zina. Na wanaume wamo, lakini wanawake zaidi. Mapambo yakipindukia mipaka na ikawa masala kutoka nje ya sheria ya Kiislamu, basi hapa ndio yanapokuwa yanakuwa ni mtu anachumia ism, dhambi, wazina tu. Ukitoka katika umri wa unaingia katika futua, ujana, unaingia katika kuhula, ujana unaozidi kidogo miaka 35, 40, 45, hapa inakuja nini? Matafakhari ilmu uliyopata, unatafakhari kazi unafanya, nyumba unajenga, watoto wako, unawasomesha skuli nzuri na nini, yote tutakutafakhuru bainakum. La, mimi simpeleki mtapeleka skuli yule, lazima mimi. La, wallahi nitampeleka skuli fulani. Skuli ya wale ya malogi, ya big boy, kwa hivyo potea mbali pesa akakope huku na huku, lakini naye ana mimi mwanangu namsomesha skuli fulani, au hakuna hiyo yapo, kwa hivyo tafakhur ikiwa kwa masala ya kwamba kujionesha kutaka kibr, inakuwa ism, dhambi. Kutafakhur yanaendelea baadaye na umri ukenda, sasa hivi anaanza mtu kupata mali zaidi, anaanza kupata watoto zaidi, hapo inakuja sasa nini, takafur, mpaka ikakushughulisha usifanye ibada zako kama ipasavyo, usifanye wajibati zako ya mambo ya kheri kama ipasavyo, ukashughulika katika takathur. Na takathur ikiwa katika mali, ikiwa katika watoto ulimokushughulisha, inama amwalukum wa auladukum fitna. Fitna ni mtihani mkubwa. Fitna sio fitina mbaya wala ana haya, fitna kwamba ni mtihani kakupa Mwenyezi Mungu. Watoto wako watakupotezea time zote, kila siku wanataka kutoka nao tu, wachukua kwenye gari ile, kwenye pembea siku leo, kwenye bustani gani leo, kuwapeleka swimming, ukakaa time za sala zinapita, mtu atahabari hana atasali baadaye nyumbani mbio mbio, katoka alasiri mpaka magharibi tena ataka kuingia, anaingia na ana rukuu kama yanku rudik, kama ndio dunoa dunoa huko, anasali mbio sana kwa sana dakika 5 10, Allahu akbar akbar, maadhini na magharibi. Alasiri yake kasadeka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu watoto wameshughulisha.
هنا كونيني كتك مسألة يكو تكافر في الأموال يكو تكافر في الأولاد نكون يسيف ونكون يناتك وامير تنظيف نايمين انظر ذلك الشبل من ذلك الأسد that cub from that lion كتو تجسي باكي باباكي بيولي كمران دا باباكي بناسي فذاك فلا تفخر كما الوليد بن المغيرة الكل تفخر كنا وتوتو كنا خالد كنا الوليد نوجينيو وتوتو منك من زمغو أنا متاجع كتك سورة يحيى المدثر نسمعني فإذا نقر في النقر فذلك يومئذ يوم عسير الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا ناتي نقول له مو بمي ناتي بكي أنا جو أنا من بكم تريتو عندنا مجاني بكم عظيمشة وجعلناه ذرني ومن تركت وحيدا عرفني ذرني ومن تركت وحيدا ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلناه وجعلنا له مالا ممدودا من مال جنب ذيما وبنينا شهودا نعطوط يكون شهودي أو شجاواه ونودري واه كتك مشعيري كتك فصاحة كتك نيني كتك كتك هداري كتك فيتا حالي تنفى سباك الوليد من غير هاي رسمة لنبوه وبنينا شهودا ويكون شهودي أو ودري واه ونكلك سفزاو ومهدت له تمهيدا لكم تجنيزا ما تجنيزا مزوري كبيسا بكا كو مكوبا واتوت نايل دوما يكسكريزو أمر ذاك نا فكرة ذاك نا حكمة ذاك ثم يطمع ونزيد بعد ما تكن يمبي زيد يمبي وتوم بعده كلا أبدا هستهيك كوي مهابا المال والأولاد مالي نواتوتو نفيتو فيه لأن بابا منازا بكم فلكم تموتوني امتحان انما اموالكم واولادكم فتنه نعم فتنه عدو لكم فيها نعم عدو لكم عدو وقت يعني وقت كنت كذا وفيك موتوني نعم طيب وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد نعم انا سمع اللعب لنكفانيا يحبوبك في الدنيا إلى كفانيا يبين الدنيا زيدي نا له يشغلك عما هو الأهم وكشغلش وكواتش يالي لكو مهم نعم نا ممكن أفكم بيا كم با wewe mtu mzima unacheza ni mchezo mtu kama kakudharau kakutoa kwa sababu sio mnasibu kwa mtu mzima kwa katika michezo michezo yote iko karata iko dhumna iko mpira iko nini una mtu miaka 60 70 na yupo anapoteza time zake katika baraza baraza katika michezo kama hii maana yake ni sifa ya pake michezo sifa kwa sababu sisi sana tumezoea ndiko tu sisi michezo umetushughulisha mpaka atujui haki iko wapi na batili iko wapi. Kizamani unafikiri katika karne za mwanzo watu walikuwa na mbavu kama wao kupoteza time zao badala ya kufanya ibada wakawa wanashughulika katika michezo? La, hakuna. Leo mpira, leo ukisema wewe mpira unasema michezo, basi tabu tu, haileti la, watu wanapata mamilioni kwa milioni ya dola. Lakini mtizame wangapi miguu yao basi haifanyi kazi, hawezi kukaa katika sala migote imevunjika vunjika ukapoa kapata kilima cha milele. Hata mali yenyewe wewe unachuma zile pesa zile umeka wewe, unajua michezo hii wangapi hapa unapokuwa michezo na siku hizi si kama ilikuwa zamani. Jioni tu kifika magharibi, basi watu wacheza alasiri mpira kifani magharibi, au wangekuwa za mpira umekwisha. Lakini leo ndio tazama masaa sita za usiku, masaa nne ya usiku, masaa tano, ili tunababaisha mpaka nini? Ibada zetu tusifanye. Leo mpira unachezwa hapa, tukaa watu kwenye matv wakati wanasali wanakimu liisha, haondoki bwana, kakaa na tizama Arsenali na Liverpool sijui nani hawachi mpira, au wengine wale kidogo ananihia moyo wake imani kidogo, basi anakuja rakaa mwisho tabia, anatoka mbio wae rakaa moja iliyobakia,
Alafu akiwa salamu mbio mbio zilipua tatu alizozikosa, alafu mbio vipi vipi, wamecheza vizuri hapo, imeingia goli. Basi akili yako kwenye sala yote, si imeingia goli, haijaingia goli, sala gani hapo? Ikiweza kushughulisha hiyo, ndio lahu wenyewe, lahu wenyewe. Haniambia wewe mwenye kuchuma pesa hizo, sisemi haramu halali, mi sitoe fatwa ya wachezaji mpira wanachokipata ni halali au haramu, lakini utizame kwa jicho la juu kabisa, utizame kwamba ule mchezo wote kwa ujumla, athari unayoacha wewe katika nani, watazamaji Waislamu wangapi, mamilioni kwa Waislamu, unaopoteza time zao unatia katika lahu. Maanake ukitizama siku ya lazima ucheze, ukikaa kwenye TV ukapoteza time ya kutoa ibada siku ya Ramadhani na ukawa unatizama pia ni katika lahu, au si? Kwa hivyo haya ni yote katika, tukitizama sisi hatujaumbwa kwa ajili ya mchezo. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, nini maana yake liya'budun? Yani ukacheze mechi, kuna mechi kali leo, leo final, leo nini? La abadan, la abadan wallahi. Na kila kitu yani unapoteza kwa mambo ya kidunia, ya pumbao na mastarehe, ala hisabu nini? Ala hisabu ibada yako na kutakarab ila Allah. Sisemi sasa kwa time zote unasali kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kusoma Qurani, kufanya mambo ya kheri, haya yote yanakosekana. Subhanallah. Kwa hivyo haya mambo yametajwa kwa watu wengi, si watu wote. Kuna neema nyingi tumesema ambazo zinafanywa watu wasitoka misikitini katika ibada, watu wanaokaa wakatunga vitabu vya dini, watu wanaokaa wakasomesha masomo ya dini, watu ambao wanajitahidi katika mambo ya khairat, kuwasaidia maskini, kuwasaidia kila kheri, jambo lote bir kheri, kwa maslaha ya ibada zako, kwa maslaha ya jamii yako unaokaa nayo, ikiwa watoto wako, ikiwa jirani zako, ikiwa watu wote katika mji, katika mtaa, jambo lote unafanya la kheri, wakafaidika watu, ukawasailishia mambo yao ya kidunia na pia katika khair, katika bir, katika mambo mema. Naam, tuseme sisi ibada tu ibada za kusali na kufunga na ila ibada yako pia hata katika khairat unafanya. Lakini kwa wewe huna time, unashughulika na michezo na nini, wakati gani utafanya ya khair? Kwa hiyo inshallah bado aya hii tunataka tukamilishe sehemu ya pili iliyobakia. وبهذا نكتفي. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.